Beat Tonic, the home of talent. Beat Tonic, the home of talent. The people are talking, the people are saying that you've been playing my heart like a grand piano. Say the people are talking, talking, and the people are saying that you've been playing my heart like a grand piano. So play on, play on, play on. So play on, play on, play on. Say play on, play on, play on. So play on, play on, play on. Hey, simini pro kwa vibes, ndio maana mihu flow kwa line. Nakumbuka mindo nilikutext wa kwanza, cause nilikuwa nimekuhata wiki moja ukiwa Mwanza. I said my heart beats for you because of my love for you. Lakini kumbe hukuwa mloyal, juu hata huko likuwa na demo wa royal family. Babe, han, sweetie, ingizo jina ulini ita wakati tulikuwa tuna date, ukinimbia chikwi tita. I thought ile phrase ya together forever ilikuwa tu. Unaniringia ulinuanganya, jua gari upata pancha na pesa huisha. Si utanitafuta pesa zako zikiisha. Nilikupenda vishenzi, nakumbuka nilikupenda vishenzi, na hata wakenipatia million dollars nikuwache siwezi. But ulinitenda nikajua hunienzi, licha yote niliokupa mapenzi. I say babe, uliniangusha sekta ya malezi. Si mtoi wetu anatembea sasa, babando ilikuwa wadi yake ya kwanza. So hakujui wala hajawahi kuona, but I'm sure kimcheki utamtambua. Koze nyewe, huyu mtoi ni wako juu almost every feature ni yako, zingine ni za mamako. Nakumbuka, sinakumbuka nikikushow I'm pregnant, ukiniuliza what's that, cause ilikata kutumia protection ukiilink na superstitions. Tulikuwa na dreams poa za our future, zangu niziharibu ukaamua kujificha. Nakumbuka nilikusaka usiku kucha, wase wengi walidhanini na kichaa. Ulinitenda na sikuwa na pa kuenda, yote hayo juu nilikuwa nakupenda. But ulidhani nitaangamia, but still nili stand tall kangamia, na Mola nikamtazamia, nikakuwa mpole kama Tanzania. Nilijikaza na nikafaulu. And by the way, mtoi wetu anaitwa Lulu juu ni baraka kutoka kwa Mungu. Shukrani.